Hapo mtu mingi sana 10 ile. Niambia isee. Isee hapa ina muda fulani. Sasa fresh. Sasa hapo mzima hizi. Eh, isee. Sasa watu kwenye industry wanaweza kukufuse sometimes. Yaani kwa mfano kama mimi baada ya hapendi na hao. Mtu anaweza kaja akaniambia sasa you know what yo? Ngoma bisi hivi tu komesho. Watu wanakubali. Watu walichonifanya nilichokifanya back days ambacho kifanya watu wakubali. Ni vitu vyeusi ambavyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo unaponiconvince nifanye kitu tofauti na nilichokuwa nafanya, na maana unataka ni lose, nipoteze wateja wangu kwa sababu I see you need me in your shows. Au sio? Every fucking shows you call me. Because you know they still need me. Why you want me to change? Why don't you tell me, yo, Joe, keep it up. Do what you do. Do what you do. Keep on doing what you do. Because it's yani ni kitu ambacho kitaka kufanya. Kinahitaji watu wakushinda kuelewa kama mimi sometimes. Afu unaonekana kama ukiongea ngoma present. Ni mara nyingi mtu akiniambia kitu kama hicho, naona mpaga, nampa jibu niko simple tu, lakini naona kama lazima yeye present yeye mkata. Kwa sababu yeye anazoea kuambia watu na kuja kama wasanii. Kwa sababu bongo, kuna zingine kwamba kwa sababu kwenda Marekani, yani Funk Master Flex presenter wa wano nani nini hot na hot na nsevi. Au sio? Yule hawezi kuwa yani hawezi kuwa ndo babu kubwa kuliko Nas. Yeah, yeye mwenyewe kupata Nas kwenye program zake. Mmoja kati ya vitu ambavyo vinamfanya anaongezwa tamsha haya. Lakini hapa kwetu ni kwamba presenters sometimes wao ndo mkubwa kuliko artist. Ndio nataka present kiti baba zile tu wote tu. Lakini sisi tukitimba akiwepo sisi wewe. It's vice versa. How see your manager? Hapo ni problem. Yeah. Like we keep on doing what we do. Ndio kama ile unaona presenter. Duma hit. Ma video, ma hits, paka tu time letu tunapofikia. No mistake allowed ndo, ndo nani yangu mimi naona. Yeah. No mistake allowed. Ni kwamba ume win time. No mistake. Ndio kitu tunapata na play poa je au daga rumors za kushai. Na rumors sometimes unaweza kuzipata ukitaka. Lakini kama unaona ikusaidii. Kama una rumors ya kusaidii, utaifuata rumors. Inabidi uikwepe kwa sababu rumors inaweza kukujenga au inakubomoa at the same time. Sababu magazeti unajua, magazeti kumao unajua nini, nani JCB? Yani unaanzia kwako, nijizu jiu, yani kama wewe ukuwa ni mtu kwenda sana kwenye magazeti, yani kulao, unajua unapa news, wanauza. Au si nzuri, nzuri zinza kupamba na nini, siku wakikosa zile nzuri, amna kitu na wanataka uuze. Utabili wa kuchokonoa wetu. Any news wenye wauze, sababu wenye suwafaya biasara. Ya watu wajua wewe kutoka frontline is money, yani hata kama story na mnagani. Unaweza kandikio kichwa cha habari kikubwa tu tofauti. Lakini baadaye ukija kusoma habari yenyewe ndani nakuta baada ya kuchunguza tuligundua kwamba sio JCB alifanya tukio hilo. Yeye alikuwa tu yuko na mchizi wake. Lakini wewe gazeti ulishanunua. Uko na roho ndio ulikuta hizo story. Wameshatimiza lengo. That what they do it. Wewe sio kizuri sana kuwa na skendo. Lakini kuna skendo ambazo huwezi kukwepa. Sasa na watu wazuri wanakuzimia na nyoka wa job sisi anakamua kwa tarema kamuzi sana. Na lakini sasa kisketi wewe ni punga afu. Unachana conscious nini mtoto kashajicheki kwenye mavideo yako kajisikiliza kwenye mashairi. Yaani kasha kuimagine unajua watoto wao wakike kutengenezea picha. Je, ngoma na mchizi atakwenda.